Ushindi ulipata vipi? Hebu tutupe hiyo hadithi. Nilikuwa na niko kwa second base. Yeah, nika relax until 37. Tukachomoka. Nikafuata mwenzangu mpaka 30 nikawaache nikatoka nikaenda. Na nini nilikusaidia kupata ushindi leo? Ni training. Training. Yeah. Niko kwa train kwa campsite very cold place. Yeah. Ujokuwa kifanya vizuri katika mbio za kule ngambo. Sasa umeshinda hii, inakupa motisha ama tutaraje nini sasa kutoka kwako? Imenipa motisha kwa sababu next month na prepare kwenda Singapore December. So na fly 2 seconds kwa natoka family bank. I was second position. Mwezi wa 9 again kwa namba 2 nimetoka ndakaini. So I'm happy. Nashukuru Mungu. Hiki kitu umeshinda leo sio ndogo sana. Una mpanga kufanya nini? Na mpanga kusaidia wasasi, mwanasha hapa na kusomesha ndugu zangu. Yeah. Jelagat. Yes. Hongera sana kwa kushinda leo. Asante sana. Ukiangalia pale, maybe unaweza sema mbio leo imekuwa vipi na unajua umesweat sana? Mbio imekuwa ngumu sana. Yeah. Lakini nimefurahi kwa kushinda. Yeah. Ukiangalia kosi ya leo ni ile ile ambayo ilikuwa hapa last year? Yeah, lakini sikumaliza, I had some injuries. Yeah. Sasa mwaka huu umekuja na ukamaliza? Nikamaliza. Unaweza sema leo ilikuwa aje race ya leo? Mlikimbia mpaka park gani mkiwa nyote alafu mkawaacha? Because naona mmefuatana mkingia nyote watatu. Tulikimbia mpaka kilomita 30 ndio nikaanza kuchunga sana ili nipate nafasi nzuri. Nikakimbia mzuri. Wao wenzako walikupatia upinzani sana ama ilikuwa rahisi kwako? Ilikuwa rahisi kwangu. Kwa maana nilikuwa nimetrain so much. Yeah.